Hello guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara kwanza kusikia sauti hii, mambo. Naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Leo tutapika shingo za kuku. Yes. Hizi ni shingo za kuku wa kienyeji. Kwa hiyo nimeziweka kwenye pressure cooker kwa muda wa dakika 20. Nimeweka chumvi, nimekamulia limao pamoja na tangawizi na kitunguu saumu. Niliweka pia soy sauce. Yes, ya Kikoman. Soy sauce kutoka Kikoman niliweka kama almost kijiko kidogo cha chai cha soy sauce. Baada ya hapo sikuweka maji, niliziosha kwa ile maji yake ndo nilitumia kupresh. Baada ya hapo kama mnavyoona walilainika vizuri, hawakulainika sana au kurojeka, walikuwa tu wako perfect. Dakika 20 tu. Baada ya hapo nikaandaa sa viungo, hoho za nyekundu na kijani, carrot, kitunguu pamoja na mwendo kasi. Kabla sianza kuziunga ama kutengeneza ile roast la shingo za kuku, nimeanza kwanza kwa kuzikaanga. Nimezikaanga kwenye mafuta, yani ili zikauke, yani zikaze. Baada ya hapo utazitoa, utaziweka pembeni kushazikaanga vizuri. Sasa utachukua sufuria, kwenye sufuria utaweka mafuta. Mimi nimetumia frying pan. Utaweka mafuta yakishapata moto utaweka kitunguu maji. Utakikaanga vizuri. Kama nilivyowaambia hapo, nimewaambia kwamba hizi shingo za kuku ni za kuku wa kienyeji, ndio maana kama zichemsha ama nimezipresh kwanza kwa dakika 20. Ukitaka kuzichemsha unaweza kuzichemsha tu. Kitunguu kishalainika utaweka carrot pamoja na nyanya ya kusaga. Umeisaga tu vizuri, then utaacha sasa ichemke nyanya mpaka itakapoiva vizuri, then nikaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi ambazo nizi saga pamoja, nizitwanga kwa pamoja. Utaendelea kukaanga vizuri hili rosti. Baada ya hapo kama mnaona nilifunikia tena kama dakika 1, nikaweka viungo. Kiungo nitumia tu binzari ya manjano. Nikaweka na chumvi, utaweka kiasi chako. Utaendelea kuchanganya vizuri kama mnavyoona hapo. Then nitaweka tena soy sauce ya Kikoman. Kikoman, by the way, kama ukipata soy sauce kutoka Kikoman ni nzuri sana. Yani hata ladha yake ni tamu. Jaribu then utaniambia. Baada ya hapo sasa nikaweka hoho. Nikaweka zile hoho za kijani na za nyekundu, nikaweka na carrot. Na carrot niliweka kidogo mwanzo, nitaweka na sasa hivi kidogo. Then nikaweka na pilipili za mwendo kasi kwa ajili harufu tu, then utakaanga vizuri. Hapo nimechukua supu nikachanganyia na tomato paste na ile supu ambayo nilichemshia ambayo ilibaki. Nikaweka kidogo vilikuwa vinakauka. Baada hapo sasa nikachukua zile shingo za kuku ambazo zilikuwa zimeshakaangwa vizuri, zina ladha vizuri, nikaziweka sasa kwenye ile rosti, nikazichanganya vizuri taratibu, moto mdogo. Dakika 3 tu chakula kinakuwa tayari, shingo za kuku zinakuwa tayari. Chakula hiki ama pishi hili nilipika na wali. Asanteni sana kwa kuangalia. Tutaonana tena siku nyingine. Bye.